Eneo hilo sasa vita ama wameendelea kuomba serikali kuati miliki za ardhi ili kuepuka mizozo ya mara kwa mara na waliotoa ardhi hizo. Weru Mwangi ametuandalia taarifa hiyo. Idara ya polisi humu nchini imeanzisha mazungumzo na tume ya ardhi nchini NLC kuona jinsi vituo vya polisi ambavyo havina hatimiliki vitapata hatimiliki zao. Hii ni kauli ya naibu wa inspekta wa polisi Edward Bogwa wakati wa ziara yake katika mtaa wa Githurai 45 kufungua kituo kipya cha polisi katika mtaa huo. Baadhi ya vituo vya polisi vimekuwa na mzozo wa umiliki wa ardhi zilipojengwa. Kisa cha hivi karibuni kikiwa ni kituo cha polisi cha Kamwangi Gatondo Kaskazini kupewa ilani ya kuhama na mahakama baada ya mzozo wa kipindi kirefu na kundi la wakulima la Kebu Planters Association. Wananchi wa demand wajengwe polisi. Polisi kaja ikajengwa hapo either na community or kama member of parliament or other people interested with security. But after that some people start claiming the said piece of land is theirs. And it is only the court which can be able to determine the ownership of that piece of land. But zile hasina dispute, we have engaged the National Lands Commission to issue us with that title deed. And most of the police land now we have title deed. Kituo hiki cha polisi cha Githurai kitakuwa na maafisa wa polisi 40. Sasa hali ya usalama ikitarajiwa kuimarika katika mtaa huu. Bogwa akizidua ujenzi wa kituo kingine kipya cha polisi eneo la Mwehoko, ametoa onyo kwa polisi wanaohangaisha wananchi bila sababu na kuitisha hongo, akisema hawatasazwa na mkono wa sheria. Mimi nimeonya hawa kwa sababu nikipata report kama hiyo, you choose aidha ufanyie wananchi kazi mzuri au uende nyumbani. So you must demand quality service from these officers. They are there to serve you, not to harass you. Mbunge wa eneo la Ruiru Simon Kingara, ambaye anaendeleza shughuli za ujenzi wa vituo vingine viwili maeneo ya Mwihoko na Gatongora, amesema kuwa idadi ya watu katika eneo bunge la Ruiru imeongezeka sana, hivyo kuna haja ya kuimarisha huduma za usalama. Tuko na watu wengi na ndio watu waweze kukaa kwa amani na uiano, itabidi tuwe na usalama wa kutosha na mikakati ya kutekeleza usalama ule. Na ndio sababu tukaona ni muhimu kualika wakubwa wetu serikalini kiusalama. Wenyeji wa maeneo ya Githurai na Mwehoko wameelezea furaha yao kuwa sasa usalama utaimalika, kwani walikuwa naenda mbali sana kutafuta huduma za polisi. Huduma ilikuwa mbaya sana, lakini tulikuwa ni sababu tulikuwa tukienda bali sana. Tulikuwa naenda mpaka Githurai. Hakukuwa vile kubaya, but tulikuwa tunaona sasa vile population inazidi, mambo inaweza haribika kama hatuna police station. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka mtaa wa Githurai eneo bunge la Ruiru, mimi ni Weru.